Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya kushangaza. Familia moja kutoka kijiji cha Kimangaru kwenye kaunti ndogo ya Manyata, kaunti ya Embu, inaitaka serikali kuwasaidia kufukua mwili wa mtu wanayekisia kuwa huenda hakuwa mwanao ambaye walimzika kwenye shamba lao majuma machache yaliyopita. Kulingana na familia hii, tangu kuzikwa kwa mwili huo nyumbani kwao, wamekuwa wakishuhudia visa vya kustaajabisha ambavyo vimewatia uoga, huku wakishuku kuwa huenda waliuzika mwili wa mtu tofauti na mwanao. Arnold Adidi na taarifa hiyo. Nyumbani kwa mzee Josephat Muridhi katika kijiji cha Kimangaru, eneo la Manyata kwenye kaunti ya Embu, nyuso za wanafamilia hawa zinadhihirisha hofu na majonzi. Miezi michache iliyopita, familia hii iliuzika mwili wa msichana wa umri wa miaka 18 ambaye wanasema kuwa alikuwa mjukuu wao aliyefariki dunia mwezi Februari baada ya kuugua, wakati huo akiishi na shangazi yake. Baada ya kuarifiwa kuhusu kifo cha mjukuu wao, nyanyake mwenda zake anaeleza kuwa mwili wa msichana huyo ulisafirishwa hadi nyumbani kwa ajili ya mazishi, ila hali ya mwili wa mwanao ikawaacha na maswali mengi. Na alikuwa na net kama ile harusi. Alikuwa ati wanasemanga kanisa yao wanasikana wakiwa nafaa nguo kama saa harusi. Juu hiyo harusi ati ni harusi yake. Haya, sasa tukaenda kureview mwili. Kwenda kureview mwili, mwili ulikuwa kama huyu umechomwa. Ulikuwa umeosa na hukuwa na macho. Watu wote walikuwa naangalia, watoto, watu walikuwa naanguka hapo mochari. Pindi tu baada ya kuzika mwili wa mwenda zake, familia hii inaeleza kuwa walianza kushuhudia mambo ya kustajabisha nyumbani humu, sampuli ya mazinga ombwe. Tulimsika Thursday, 7th, 8th, wa hiyo March, kakirandi kangu, kakaniambia kukumbiri simekuva shosho, na sinaonekana simendungwa miguu. Haya, tukaangalia, nikamwambia tuende tutupe. The following day Saturday, silikuwa nne, silikuwa simenyongwa chingo. Haya, hiyo ni nne siku ya Saturday. Sunday silinyongwa sita. Ila asti Sunday, nikiwa kwa kanisa, nikaletewa ripoti nikiwa kwa kanisa mbae sasa hapa hivi, sikuwa nimetoka kanisa. Nikaambiwa ng'ombe na mbusi simekatakatwa. Wanafamilia hawa wamelazimika kutafuta mbinu mbalimbali za msaada ikiwemo maombi, ila wanadai kuwa hali imezidi kuwa mbaya hata zaidi. Kando na kutaka kufukuliwa kwa mwili huu, nyanyake marehemu sasa anaibua maswali kuhusu iwapo ni kweli mjukuu wake alifariki dunia au la. Nina miaka mingi sana hapa Kimangaru. Nimelea wasasi wao, watoto wangu wana hiyo mambo na sinjaona hii mambo. Tusaidiwe kuondoa hii mwili hapa, njua tunjui ni mukami tulisika ama si mukami. Familia hii inapopambana kukitegua kitendawili hiki, kwa sasa wanachotaka ni serikali iwasaidie kufukua mwili wa msichana huyo waliouzika hapa, wakikisia kuwa huenda mwili huo ndio chanzo cha masaibu yanayowakabili. Serikali, mimi naomba tafadhali. Mimi sina nguvu ya pesa, nimeishiwa hiyo miezi tatu na kusika hiyo mbali. Mimi sina pesa. Serikali, nataka mnisaidie. Ile mwili toke hapa. Ikitoka hapa hii mboma itatulia. Njumi nime tayari, nimeona niyo shinda. Arnold Adidi, TV 47.